kutenda lazima tutatenda kila siku. Tunatenda mambo kila siku. Tunakula kila wakati. Tunakunywa kila wakati. Lakini katika mambo yote tunayoyatenda mwaka huu, tutayatenda ni kwa ajili, Biblia inasema tuyatende hayo yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Maana Biblia inatuangalia sisi. Na watu wa dunia pia wanatuangalia sisi ambao tunamwakilisha Yesu Kristo tukiwa hapa duniani. Kwa hivyo kama vile tunaitwa Wakristo, ni nini ambacho kinaonyesha ama kinaleta utukufu kwa Mungu katika matendo yetu, katika maongeo yetu, katika mienendo yetu? Ni tuonyeshe utukufu katika kila chochote tunachokifanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kupenda, tupende ambao hawapendeki. Haleluya. Maana kuna watu ambao hawapendeki, lakini we are displaying the love of Christ. Kama vile mwenyewe alitupenda, akaja duniani akafa na siku ya tatu akafufuka. Ni kwa sababu ya upendo huu. Naposoma katika kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, kisha akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hivyo hivyo na sisi tunafaa kama to display his attributes to the world. Amen. His attributes katika ulimwengu. Tupende kile ambacho hakipendeki. Tuwasamehe wale ambao wanatuudhi. Tuwe na amani wakati tunapitia katika mazito. Maana katika ulimwengu huu ama katika mwaka huu, mwaka ni kama container ambayo imejazwa vitu. Katika ile container huwa kuna vitu vingi. So mwaka huu kuna majaribu, kutakuwa na kubarikiwa, kutakuwa na changamoto pia. Amen. Maana nimesema mwaka ni kama container. It contains many things in its side. But utakapokubana na yale majaribu, how will you cater katika hayo? Utakapokumbana na majaribu ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Maana huu ni mwaka mpya na utakuwa na mambo mengi. Lakini we are told, chochote tunachokifanya wacha kikalete utukufu katika Bwana. Kama ni kukula, kama ni kukunywa, kama ni chochote tunachokifanya kikaweze kuleta utukufu. Kama ni mawazo yetu, je, yanaweza kuleta utukufu ndani ya Kristo? Kama ni mienendo yetu, italeta utukufu katika Mungu. Kama ni maongeo yetu, yataleta utukufu katika Mungu. Kama ni hata kutembea kwetu, hata marafiki ambao uko na wao, je, wale marafiki wataweza kuleta utukufu katika Mungu? Katika mienendo yetu, ile mienendo yetu itaweza kuleta utukufu katika Mungu. Hata kama ni kuvaa, kutaleta utukufu katika Mungu. Kanisa asifiwe. Hata kama ni kukula. Amen. Mpaka wewe mwenyewe ukikula, ile kukula kwako kuleta utukufu. Kula vizuri, vaa vizuri, kunywa maji safi, hoga. Hili hayo yote inaweza kuwa mnaona ni kama ni kitu kidogo, lakini inaweza kuleta utukufu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo chochote ambacho tunachokifanya, wacha tukifanye tukijua ya kwamba hii kitu kuna watu wanaangalia, na hii kitu je, italeta utukufu katika Bwana. Jina la Bwana liinuliwe sana. Kwa hivyo in anything we do, chochote tunachokifanya, kama ni kuongea, kama ni menendo yetu, leta hiyo menendo ikareflect katika neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili tuwe examples, ili tuwe tunaweza katika matendo yetu, katika tabia zetu, ziwe zinaweza kuleta wengine ili waje wamjue yule Kristo. Haleluya. Amen. Watamjua Kristo katika mienendo yetu. Watajua Kristo tunapovumilia katika hali zile tunazozipitia. Wanasema kweli huyu ni Mungu. Umevumilia hayo yote, basi wewe huyu Mungu kwa na yeye Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika maandiko tunaona watu wengi ambao waliweza kuleta utukufu kwa Mungu. Mmoja wao ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Walipotupwa katika ile tanuru ya moto, walionyesha utukufu. Wakamwambia Nebukadneza,
tukamtumikia, anaweza kutuokoa katika moto huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaonyesha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakafanya Mungu akaabudiwa. Ile miungu ambayo Nebukadneza alikuwa ameinua watu waabudu, hawakuweza kuinamia. Bwana Yesu asifiwe. The same applies to Daniel. Hivyo na sisi, kama vile Old Testament ni kivuli cha New Testament, inafaa na sisi chochote tunachokifanya kilete utukufu wa Mungu. Haijalishi ni nini ambacho unaweza kukipitia, chochote unachokifanya wacha kikareflect katika kuleta utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoanza mwaka huu, maana bado mwaka ni mchanga sana. Haleluya. Mwaka ni mchanga sana bado. Lakini chochote unachokifanya this year, let's make it a difference in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamate hawa mboya kidogo kidogo. Maana kuna mboya ambao ni wadogo ambao wanaweza kutukosesha kuleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni hasira, tupunguze hasira. Haleluya. Tuwe na roho za kusamehe. Tupende ibada. Haleluya. Tukifanya namna hiyo, basi tutaweza kuleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. As the year starts, let us live in God's glory. Chochote tunachokifanya kikalete utukufu. Kama ni biashara, kama ni maneno yetu, kama ni nini, hata marafiki, utabidi ukatekate marafiki ambao hawana faida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukatekate marafiki ambao hawakuoni kama wewe uko na value, kama wewe ni mtu wa maana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. You have to undergo, uchunge, uangalie hao marafiki, je, ni marafiki ambao wananitoa katika utukufu wa Mungu? Maana wako ambao ni marafiki wengi sana ambao wanaweza kukutoa. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ya Bwana uitafakari mchana na usiku. Na mtu kama huyo hatakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Marafiki ambao wakuko nao wanakushauri nini? Hallelujah. Can they take you even to the destiny? Hama ndio wanakutoa. Bwana Yesu asifiwe. So you have, angalia vizuri sana kile ambacho unakifanya. What you are thinking about others, je, inaleta utukufu ama iko namna gani? Jina la Bwana liinuliwe sana. Amen. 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 Sasa tumalizie na kitabu cha Isaya. Isaiah 43. Inasema, lakini sasa Bwana aliyekuuluku Yakobo, naye aliyekuumba Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wangu. Mungu anasema wewe ni wake, maana amekuita, alikuumba. Wewe unajitaja jina lako pale. Kwa hivyo usiogope. Tunapoanza mwaka huu, chochote unachokifanya usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Amesema alikuita kwa jina lako. Kwa hivyo wewe ni wake. Haleluya. Wewe ni wake. Nimetangulia kusema mwaka huu ni kama container. It has many things inside. Lakini Biblia inasema upitapo katika maji mengi atakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha. Uendapo katika mito haitakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Maana Bwana ni Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, ukombozi wako. Nimemtoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu wote kwa ajili ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usiogope. Hallelujah. As we start this year, let us reflect living in God's glory. Bwana Yesu asifiwe. Living in God's glory. Let us reflect in living in God's glory. Don't fear. Maana sometimes tunapitianga katika changamoto. Tunapitia katika mambo mazito. Tunauliza, je, huyu Mungu bado yuko pamoja na mimi? Ni sawa, ninataka kufanya mapenzi yake, lakini katika zile changamoto ninazozipitia, lakini Bwana anasema usiogope. Haleluya. Usiogope, yuko pamoja na wewe, anaishi na wewe, anatembea na wewe. Maana alikuita kwa jina lako, anakujua na wewe ni mtu wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. As we start this year, let us reflect. Chochote tunachokifanya mwaka huu, na tukifanya hivyo, we will have a testimony. Let us change our character. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. If we change our character, let us change in thinking. Let us change in everything we do. And in everything we do, when we change, let everything we do reflect to God's glory in Jesus' name. Amen. Amen. Mungu abariki neno lake na atubariki sisi.